kishindo cha awamu ya 6. Kishindo awamu ya 6 wiki hii tunaumulika mradi wa visima 900 unaotekelezwa na serikali ya awamu ya 6 kupitia wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Tutaimulika mikoa ya Tanga na Kilimanjaro. Mkoani Tanga zaidi ya visima 40 vimechimbwa huku 32 vikipatikana na maji, kama atakavyoenda kutueleza mhandisi Upendo Lugongo, meneja RUWASA mkoa wa Tanga. Wakati mkoani Kilimanjaro zaidi ya visima 30 vikichimbwa huku 24 vikipata maji safi na salama, kama atakavyoeleza meneja RUWASA wa mkoa wa Kilimanjaro. Hiki ni Kishindo awamu ya 6. Mimi ni Agnes Mbapu. Fuatana nami kufahamu mengi yanayotekelezwa na serikali ya awamu ya 6 katika sekta ya maji kwa lengo la kumtoa ndoo mama kichwani. Hiki ni Kishindo cha awamu ya 6. Katika utekelezaji wa visima 900 katika mkoa wa Tanga, tulikusudia kuchimba visima 43 katika mkoa huu, na maeneo 5 yalikuwa na alternative source, kwa maana ya stream ndogo za maji kwa ajili ya kupeleka maji. Kwa hiyo katika majimbo yetu 11 ambao kuna jimbo la Mkinga, jimbo la Pangani, jimbo la Muheza, jimbo la Handeni mjini na vijijini, Korogwe mjini na vijijini, Bumbuli, Lushoto na Mlalo pamoja na Kilindi. Hayo ndio majimbo 11 yaliyohusika katika utekelezaji wa visima 900. Kwa hiyo katika visima hivi tuliweza kuchimba visima 41. Katika visima hivi 41 tuliweza kupata maji katika visima 32. Kwa maana ipi? Ukienda kwenye wilaya ya Handeni tulichimba visima 10, kwa maana 5 Handeni mjini na 5 Handeni vijijini. Kwa hiyo katika visima hivi tumepata visima 8 kati ya visima 10. Lakini pia kwenye eneo la Korogwe tulipanga kuchimba visima 8, vyote vimepata maji, kwa maana visima 3 mjini alafu visima 5 vijijini. Na kwa maeneo la Mkinga tumeweza kuchimba visima vyote 5 tukapata maji visima 4. Kwa eneo la Muheza tumechimba vyote 5 tukapata 2, lakini kwa eneo la Pangani tumeweza kuchimba visima 5 lakini tukapata visima 2. Kwa eneo la Kilindi tumechimba 5 tukapata visima 4, na kwa eneo la Lushoto, kwa maana majimbo matatu katika wilaya ya Lushoto kuna majimbo matatu ambayo ni Mlalo, Bumbuli na Lushoto wenyewe. Kwa hiyo katika Lushoto, Bumbuli tumeweza kutumia alternative source kwa kujenga miradi midogo ya maji, lakini kwa upande wa Lushoto tumeweza kuchimba visima vyote 5, na upande wa Mlalo tumechimba 3, bado 2 ambavyo changamoto kubwa ni eneo kufikika kutokana na mwinuko na ile milima, na ile mashine ni heavy duty kufika kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo bado tunaenda kuangalia jinsi gani tunaweza kufikia yale maeneo ambayo hayajafikiwa, kuona kwamba vile visima 2 ambao hawajafikiwa waweze kufikiwa. Kwa hiyo katika changamoto nyingine katika visima hivi, changamoto kama tu kwa upande wa jimbo la Pangani tumepata visima 2 na vyenyewe navyo vina changamoto. Kimoja kina chumvi nyingi, kwa hiyo hakijaweza kutumika. Kimetumika kisima kimoja, tumepata point source moja, na tunaendelea kurudia kwenye maeneo yale ambayo yalikosa maji, na tumesharudia eneo moja pia limepata maji. Kwa hiyo sasa hivi tunasema kwa upande wa Pangani tuna visima 3, 2 vinaweza tunaviendeleza na kimoja ambacho kimepata maji ya chumvi. Na kule pia tumeweza kujenga bwawa katika eneo hilo ambalo tulipata maji ya chumvi, kwa maana ya kijiji cha Buyuni tumejenga bwawa dogo kwa ajili ya kuwasaidia watu maji. Na kikubwa zaidi katika hivi visima 32 tulivyovipata, vyote vinatoa huduma ya maji. Vile vya awali vyote wananchi wamepata huduma ya maji, na kikubwa zaidi miradi hii mingine kwa upande wa Korogwe mingi tumeweza kuifikia kwa kutumia umeme wa TANESCO, na kwa upande wa maeneo mengine mengi tumeweza kufikia kwa kutumia umeme wa sola. Kwa hiyo kwa Korogwe kuna visima 5 ambavyo tumeweza kuunganisha na umeme wa TANESCO, lakini kwa maeneo mengi ambayo yamebakia tumeweza kutumia umeme wa sola. Katika swala zima la utekelezaji wa visima hivi 900 kwa upande wa mkoa wa Tanga, tumeweza kuona imeleta matokeo chanya kwa maeneo ambayo yalikuwa yana changamoto kubwa ya maji. Mfano, kwa maeneo ambayo tulizindua na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa
Dr. Sala Baltilda Buriani tumeweza kuzindua kwenye eneo la Makolola na kwenye eneo la Hale, kijiji ambacho kiko ndani zaidi ambacho hakijafikiwa na mtandao. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa alienda kuzindua miradi ile, lakini aliona jinsi gani watu wamepokea miradi na wameithamini, kwa sababu changamoto kubwa ilikuwa maji na mama wengi walikuwa wanaenda muda mrefu na watoto kupata maji, lakini pia imewapunguzia adha hata ile watoto kwenda na vidumu, kwa sababu maji haya pia tumeweza kufikisha maeneo ya mashule kwa baadhi ya maeneo. Lakini pia ikumbukwe point source ile ilikuwa inasema iende kajengwe eneo moja. Kutokana na changamoto au eneo lilipopatikana kisima kuwa mbali na eneo la jamii, tuliweza pia kuwasogezea wanajamii karibu ili waweze kupata maji karibu, sio kule wakafate kule kwenye source kama inavyoitwa point source. Kwa hiyo visima hivi 900 vimerejesha huduma ya maji maeneo mengi, wananchi wanapata huduma ya maji tena, na maji saizi yanatumika vizuri wakati huu wa kiangazi. Kama mnavyoona changamoto kubwa mwaka huu kwamba kuna mvua hazijanyesha kwa kiwango kile. Kwa hiyo vimeendelea kutoa huduma na kusaidia wananchi wengi katika maeneo haya. Katika utekelezaji wa mradi huu umeweza kuongeza watu karibia 64,000 katika kupata huduma ya maji. Watu hao 64,000 ni karibia 2% ya watu wa Tanga ambao wanakadiriwa kuwa milioni 2.6. Kwa hiyo unakuta watu hawa ni kama 2% ya wananchi wa Tanga. Kwa hiyo unakuta imeongeza asilimia upatikanaji wa maji katika mkoa wa Tanga kutoka 72 na kufikia 75 kwa vijijini ambao tuko nayo mpaka sasa. Kwa hiyo ukiangalia programu hii pia imewezesha mijini. Ukiangalia kwenye mji wa Handeni ambao una changamoto kubwa ya maji, nao tumeweza kuwatekelezea visima hivi na wananchi wanatumia. Lakini ukiangalia kwenye mji wa Korogwe pia kuna maeneo ya pembezoni yalikuwa yana huduma ya maji, nao wameweza kupata huduma ya maji. Lakini kikubwa zaidi umeenda kuokoa muda wa watu kutekeleza majukumu yao mengine na kufanya waache kutumia muda ule kwenye kutafuta maji. Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro na sisi tutekeleza hiyo program, na hii program ilikuwa inatekelezwa kimajimbo. Mkoa wa Kilimanjaro tunao majimbo 9 ya uchaguzi, na kati ya hayo jimbo moja la mjini na majimbo 8 yako vijijini. Kwa na kila jimbo tutakiwa tutekeleze visima 5 kwenye kila jimbo. Kwa tulikuwa na wastani wa kuchimba visima takriban 40 kwenye mkoa wetu kwenye hayo majimbo 8 ya vijijini. Na kwa kweli programu hii imeenda vizuri kwa sababu tunao mitambo mizuri kabisa hapa ya uchimbaji wa hivyo visima. Na lengo kubwa la hii programu ilikuwa ni kutatua changamoto ya maji hasa katika maeneo yale ambayo katika vijiji vile ambavyo vilikuwa vijapata kabisa huduma ya maji. Na tulifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana katika utekelezaji wa programu hii. Tulifanikiwa kuchimba visima zaidi ya takriban 35 katika majimbo hayo, na visima 30 tulifanikiwa kuvichimba vizuri kabisa vikapata maji. Lakini pamoja na kuchimba visima 30 na kupata maji, visima 24 ndio vilikuwa na maji ambayo ni safi na salama. Kwa maana ya kwamba visima vingine 6 ambavyo vilipatikana na maji lakini maji yake yalikuwa si salama. Ubora wa maji ulikataa, ulikuwa si salama kwa sababu yalikuwa na madini ya fluoride kwa wingi sana. Kwa hiyo hatukuviendeleza. Kwa vile visima 24 ambavyo vilikuwa na ubora wa maji unaoridhisha tuliviendeleza, na wale wananchi sasa hivi wameshaanza kufurahia ile huduma ya maji. Lakini hatukuacha hivi hivi wale wananchi ambao labda visima vilichimbwa kwenye eneo lao na ubora wa maji ukawa haufai kwa matumizi ya binadamu, au tukachimba tukapata kisima ambacho hakikuzaa matunda. Tuliangalia njia nyingine ya kuwafikisha huduma wale wananchi. Kwa takriban maeneo 18 tumeendelea tuliongeza huduma, tuliboresha huduma pale kwa kutafuta vyanzo mbadala tofauti na kile kisima, kwamba namna gani tufikishe maji kwenye kile kijiji. Kwa maeneo 18 tayari yaliendelea kupata huduma kwa kufanya extension, kwa kufanya muendelezo wa huduma ya maji ambayo ilikuwepo karibu tukaipeleka katika vile vijiji. Na kwa utekelezaji wa hii program tumefanikiwa kwa 90% mpaka sasa hivi, kwa maana ya kwamba maeneo zaidi ya 90% tumeshafunga pampu. Kama mlivyoona site tumeshafunga pampu na watu wanafurahia ile huduma. Bado maeneo machache tu ambayo pampu zake hatujakamilisha kuzifunga, lakini ni kwamba zaidi ya watu 64,000 ambao walikuwepo katika maeneo haya ambayo tumejenga vile visima
wamefaidika na ile huduma ya maji. Hayo ni malengo na mafanikio katika kuhakikisha mradi wa visima 900 unatekelezwa nchi nzima. Wa mkoa wa Tanga na Kilimanjaro, mameneja wa RUWASA wanaeleza mikakati yao katika kuhakikisha basi changamoto ya maji kwa wananchi inamalizika. Katika mkoa wetu wa Tanga, swala kubwa, kuna aina 3 za miradi ambayo ipo. Kuna aina 3 ya miradi ambayo ipo. Kuna miradi ya mikakati ambayo ni miradi mikubwa, lakini kuna miradi ya muda wa kati na kuna miradi ile midogo ambayo tunaona kwamba tumetekeleza visima 900. Kwa hiyo swala kubwa ambalo sisi tunafanya kuhakikisha kwamba miradi inayoendelea sasa hivi iko 73. Katika maeneo yote ya vijijini kuna miradi 73. Lakini kuna miradi ya kimkakati. Ukienda Mkinga unakuta kuna mradi unaitwa Mkinga Ololo. Ukienda Kilindi kuna mradi unaitwa Kwedibuluma Song. Na ukienda Handeni unakuta kuna mradi wa miji 28, kwa maana mradi huu unaenda kuhudumia Handeni mjini na vijijini kwa wilaya ya Handeni, Korogwe mjini na vijijini kwa wilaya ya Korogwe, lakini inaenda kuhudumia Muheza mjini na vijijini na inaenda kuhudumia Pangani mjini na vijijini. Kwa hiyo mradi wa miji 28 ni mradi mkubwa ambao unategemea utagusa zaidi ya vijiji 150 katika mkoa wa Tanga. Lakini pia kwa upande wa Kilindi, mradi ule wa Kwedibuluma Songe unaenda kugusa vijiji 37. Kwa upande wa Mkinga, mradi wa Mkinga Ololo unaenda kugusa vijiji 27. Kwa hiyo hiyo ni miradi mikubwa ya kimkakati inayoendelea kwenye mkoa wa Tanga. Lakini pia kuna miradi ya muda wa kati. Miradi hii ambayo nimesema iko miradi 73. Miradi hii 73 inaenda kuhudumia zaidi ya vijiji 50, zaidi ya vijiji 150 na vyenyewe. Kwa maana ukienda kule vijijini uwezi ukakuta kijiji 100% kinapata huduma ya maji. Kuna sehemu ile unavyosema kama wenzetu programu ya TANESCO inavyosema kwamba walifikisha maji kwenye vijiji, walifikisha umeme kwenye vijiji, alafu wanaenda kwenye vitongoji. The same applies na hizi program tunazozifanya. Visima 900 vililenga kufikisha huduma ya maji kwanza kwenye kijiji. Lakini tuna program sasa ya kuhakikisha maji yale yanasambazwa, kuhakikisha kwamba vitongoji vyote navyo vinapata huduma ya maji. Kama kisima kitakuwa kikubwa na chenye kutosheleza, maana yake tunaenda kueneza maji kwenye vitongoji. Kwa mkoa wetu wa Tanga tuna vijiji 770. Katika vijiji 770, vijiji 78% vina huduma ya maji. Kwa hiyo bado tuna 22% ya vijiji ambavyo havina huduma ya maji. Kwa hiyo miradi hii yote ambayo iko, miradi ya mikakati na miradi ya muda wa kati, yote inaenda kukamilisha nini? Utoaji wa huduma ya maji. Na ukiangalia malengo ya kidunia yanasema ifikapo 2030 tunatakiwa 100% ya watu wote wawe wamepata maji safi, huduma ya maji safi, salama na kutosheleza. Lakini pia ukiangalia kwenye mpango wetu sisi wa ndani nao unaelekeza masuala hayo. Ukiangalia ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 nayo inaelekeza masuala hayo ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanapata huduma, lakini huduma ile inakuwa imeboreshwa ikiwa na viwango vya kitaifa na kimataifa. Lakini pia kupitia wizara tunaona tuna mkakati mkubwa kabisa ya kuwa na National Water Grid. National Water Grid hii inaenda kuhakikisha kwamba mjini na vijijini tunakuwa na network ya maji ambayo ni toshelevu, ambayo itaokoa fedha nyingi katika kufanya maendelevu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini pia hususan mkoa wetu wa Tanga kama tunavyotekeleza mradi wa miji 28. RUWASA mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea na jitihada za kumtoa mama ndoo kichwani kwa kuhakikisha tunaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maji na hasa kuweka kwenye bajeti ya serikali kuu. Na hadi sasa hivi tunao miradi zaidi ya 14 inayoendelea katika utekelezaji wake katika maeneo mbalimbali ya vijiji vyetu na wilaya zetu. Na malengo ya serikali kwa hadi kufikia Disemba 2025 tulikuwa tumepewa lengo la kufikia wastani wa 85% kuhakikisha kwamba wananchi wa vijijini wanapata huduma ya maji. Lakini kwa mkoa wa Kilimanjaro tayari tushavuka hilo lengo la kuwapatia wananchi vijijini kwa 85%. Sisi mpaka sasa hivi tuko 86%. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa kwamba tunaendelea na jitihada hizo. Lakini bado sisi tunaendelea na kuangalia malengo ambayo tumewekewa na serikali kwa mbeleni kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumefikia wastani wa 95%, na tuna imani kwamba tutafikia kwa jitihada ambazo tunazo. Miradi mbalimbali ambayo inaendelea na yenyewe iko katika hatua nzuri ya utekelezaji. Tunao mradi ambao unaendelea katika wilaya Hai ambako nao umefikia, tunaita mradi wa maji kikafu kwa Sadala. Kwa sasa hivi umefikia 95% na unatoa huduma ya maji vizuri.
Tunao mradi kule Marangu katika wilaya Moshi, ni mradi mkubwa na wenyewe ambao unahudumia zaidi ya vijiji 11 na wenyewe umefikia wastani wa 80%. Wananchi wameshaanza kunywa maji, lakini bado kuna vitu vingine vinaendelea vya kumalizia. Na kule Mwanga pia tunao miradi inaendelea, na kule wilaya Same pia kuna mradi mkubwa kabisa katika kata ya Kiurio ambao ni mradi ambao utaenda kusolve kabisa tatizo la maji katika ile kata nzima ya Kiurio. Ni mradi nao tumeuanza mwaka jana. Kwa hiyo iko miradi mbalimbali zaidi ya miradi 14 ninavyosema kwamba inaendelea katika mkoa wetu kwa ajili ya kuendelea kuondoa tatizo la maji. Na mkoa wetu tunavyo vijiji zaidi ya 519. Ni vijiji takriban 28 tu vimebaki ambavyo wananchi wake hawajapata maji ya uhakika, lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba hivyo vijiji vinavyenyewe tunaviondolea hiyo adha ya maji. Njia mojawapo ndio hii kama hii tuliofanya kuchimba visima kwenye yale maeneo ili wananchi waendelee kupata maji kwa kipindi hicho ambacho hatujafikisha mradi mkubwa pale kwa kutumia hivyo visima. Lakini mpango upo mkakati wa kuhakikisha tunaweka miradi mikubwa ambayo itaenda kutatua kabisa changamoto ya maji katika maeneo yale. Penye mafanikio na changamoto hazikosekani, licha ya changamoto hizi kuchukuliwa kama fursa kuhakikisha kile kinachotakiwa kwa wananchi kinapatikana. Kuna suala zima la changamoto ya uchangiaji huduma ya maji. Niwaombe sana wananchi waendelee kuchangia huduma ya maji ili miradi ya maji iwe endelevu. Lakini kingine kikubwa zaidi, tunaona leo Lushoto tunapambana na kuchimba visima. Uchafuzi wa mazingira na uchafuzi wa vyanzo vya maji unatakiwa upunguzwe. Kwa hiyo nawasisitiza sana wananchi, pamoja na kuchangia huduma ya maji ambayo inapatikana, lakini kikubwa zaidi tutunze vyanzo vyetu vya maji ili maji yatutunze, kwa sababu tunajua maji ni uhai, lakini maji pia ni maendeleo. Bila maji hakuna chochote. Tunaanza na maji siku inapoanza na tunaishia na maji tunapoenda kulala. Kwa hiyo maji ni muhimu kwa kila hatua ya maendeleo ambayo tunapiga, kuanzia kwenye viwanda, kuanzia kwenye household kwa maana ya nyumbani, mpaka kwenye shughuli ndogo ndogo za kibinadamu za kujiingizia kipato, zote zinahitaji maji. Kwa hiyo nasisitiza sana wananchi watunze vyanzo vya maji, wananchi watunze miundombinu ya maji iliyowekwa na serikali, lakini pia wananchi wachangie huduma ya maji ambayo inatolewa ili kuhakikisha kwamba miradi ya maji inajiendesha, lakini pia inakuwa endelevu. Ya kuhakikisha kwamba tunapojenga miradi kule vijijini, tunaunda vyombo ambavyo ni vya kijamii vya kusimamia na kuendesha ile miradi. Na hivyo vyombo katika mkoa wetu tayari tumeshaviunda. Hakuna eneo katika mkoa wetu ambalo halina chombo cha usimamizi wa huduma ya maji. Hata kama huduma iliyoko ni hafifu, lakini kipo chombo ambacho kimesajiliwa na kinafanya ile kazi ya usimamizi na uendeshaji wa miradi ya maji. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wetu watoe ushirikiano kwa hivyo vyombo ambavyo vimepewa mamlaka ya kusimamia na kuendesha hiyo miradi ya maji. Lakini pia wahakikishe kwamba wanasimamia miradi, kwa sababu hii miradi kwa sehemu kubwa ipo kwenye maeneo yao. Kama ni matenki ya maji yanajengwa kwenye mashamba ya watu, miradi bomba zimepita kwenye maeneo yao. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wananchi wote kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vilivyopo, miradi miundombinu ambayo imejengwa na serikali kwa fedha nyingi sana, kwa kuwa iko kwenye maeneo yao wenyewe, wao wenyewe wanakuwa ni waangalizi na walinzi wazuri wa ile miradi. Lakini pia watoe ushirikiano kwa vile vyombo kuhakikisha kwamba maji hii ili yawe endelevu yanahitaji kugharamiwa. Wahenga walisema moyo usio na shukrani hukausha mema yote. Hapa Bangalala miaka ya nyuma kidogo kulikuwa na changamoto sana ya maji. Sasa hiyo changamoto ya maji kwa sasa hivi imeshaanza kutatulika, kwa sababu maji mama katutumia mradi wa maji huu, tukachimbiwa kisima. Baada ya kuchimbiwa kisima hicho, kidogo wananchi wakapata nafuu kwa sababu wanapata maji kwa wakati. Tunashukuru maji sasa tunapata. Sio kama vile zamani. Zamani Dodoma shilingi 700 800. Tunashukuru. Na tunashukuru tu sana. Wapo watu wanaouza maji mtaani, wale wanauza na maguta. Wale watu wamenufaika kwa sababu mwanzoni uende uteke, unyanyue ile madumu, uweke kwenye guta. Lakini sasa hivi anakuja tu kwenye kituo na anasimama na guta lake, wanakuja wanaweka mpira, maji yanajaa, anaenda. Kwa hiyo pia ni moja wapo ya kumnufaisha kijana ambaye amejiajiri kwa ajira ya kuuza maji. Kwa kweli tunashukuru sana mradi wa RUWASA kuletea huduma ya maji, kwa sababu kwa mwanzo tunapata shida sana maji ya kunywa.
ilikuwa mwanzo tunategemea bwawani hapo ambako kunaingia wadudu, ng'ombe, mbuzi wanakunywa na sisi binadamu tunategemea maji hayo. Lakini baada ya kuja mradi wa RUWASA, tunashukuru Mungu, mwezi wa 4 maji yanaanza kutoka hapa. Kwa hiyo kwa wananchi wanapata huduma ya maji vizuri tu bila tatizo, bila wasiwasi. Kwa hiyo maji ya kunywa kwa sasa hivi hatusumbui, yanapatikana vizuri. Kwa kweli yametusaidia kiasi fulani, maana tulikuwa tunateseka, tunatembea umbali wa kilomita zaidi ya 10 kufuata maji. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, tumepata kisima na kisima hiki kinatusaidia, japo kipindi cha kiangazi huwa kuna changamoto inajitokeza kwa sababu watu tunakuwa wengi zaidi ya uwezekano wa kisima chetu tulichoko nacho. Tunawashukuru RUWASA kwa kutuletea mradi huu. Umetusaidia, hata watoto wetu wa shule walikuwa wanaenda na mageleni mtoni, lakini maji yamefika shule. Tunashukuru. Kwa sisi wakina mama, muda mwingi, kwa mfano kama mimi nilikuwa naenda natumia maji kule Forozani ndio dumu shilingi 200, lakini sasa hivi maji yanapatikana hapa kwa shilingi 25. Kwa hiyo shilingi 100 anakuwa anapata ndoo zangu 4. Kwa hiyo hata kwenye swala la kubana budget ukiachua na baba hela inabajetika vizuri. Kwamba hiki ni chombo cha kutunza na kulinda, kinatusaidia sisi. Tulikuwa tunapata shida, yaani ikifikia kipindi cha mwezi wa 4 mvua za masika, lazima sisi hapa tuharishi kipindupindu, lazima. Kupata mradi huu tumefarijika, na ndio maana nimekwambia tumefarijika sana, yaani mara 2 ya jinsi inavyofikiri serikali au unafikiri wewe. Lakini wananchi hawa wakawa na ombi kwa serikali. Kaja hapa twakinga, twaanda zetu. Changamoto tu saa nyingine tumekuja sola haina kazi, jua dogo. Kwa hiyo twabidi tuweke vyombo au tusubiri mpaka yajazwe ndio tuchukue. Sasa hapa changamoto afadhali umeme. Kwa sababu umeme tunapokuja kama sola imezima, umeme unawaka, maji yanapandishwa muda wote. Ukaja unachota enda zako, unachota enda zako. Mpaka sasa pamoja na kuwa na kisima hiki kimoja, kitongoji cha Makei kina mitaa 4 ambayo inategemea kisima hiki kimoja. Kisima chenyewe kina maji machache. Kama uzoefu wangu nilivyoonyeshwa na wataalamu, maji tuna pampu kwa muda, yani ili pipa ambalo lina thamani ya lita 5,000, manake na pampu kwa masaa 3. Ukilinganisha na mitaa 3 ambayo inategemea maji haya, inaonekana kama changamoto ambayo bado tuko kwenye hali ngumu. Kwa hivyo ina maana kwamba tunashukuru tu kwa kiwango kikubwa sana kiasi tulikotoka na mpaka sasa hivi mahali tulipo. Huu mradi maji yake sio mingi sana kwamba labda anaweza kutosheleza mji mzima kwa matumizi ya kila siku. Kwa hiyo wengine wakati mwingine wanapata, wengine wakati mwingine wanakosa. Lakini maji kwamba kila mtu atapata maji ya kunywa, uwezekano huo upo. Ila mara moja tu inatokea labda mtu amekosa, kama hivyo labda jua limekuwa hafifu. Unaona bwana hiyo ndio changamoto ambayo ni hapa. Lakini pia tulikuwa tunawaomba RUWASA watusaidie kwa sababu maji ikifika saa 12 kutokana na shughuli zetu sisi, unaweza ukasema ngoja niende kwanza nikatafute samaki, baadaye nitarudi nije nichote maji. Unakuta sasa kituo kimefungwa kwa maana kwamba saa 12 ni mwisho, ni sawa. Lakini sasa majumbani kule unaweza kuchota maji hata mpaka saa 2, lakini maji hayapatikani. Yakishafungwa hapa ni basi, kutokana na hizo sola hapo hazina betri. Kwa hiyo tungepata betri, nafikiri betri inaweka umeme kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hata kama umeme hapa unakuwa ile muda wa jua umekuwa umeondoka, ile betri itaendelea kutusaidia kupata maji hata muda wa usiku, hata saa ngapi vile tunaosha samaki zetu na nini. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana RUWASA, lakini muendelee kutuboreshea hata mipira hii mipira mikubwa hii iweze kutufikia, ifike kule mbali kabisa kwa wenzetu wa wafugaji, na wenyewe wanufaike, manake wafugaji wanatoka mbali zaidi kuja kuchota maji hapa. Na mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi kuhusiana na mradi wa visima 900 kwa nchi nzima unaotekelezwa na serikali, tukiangazia mikoa ya Tanga na Kilimanjaro.
Lengo la mradi wa visima 900 ni kuhakikisha basi vijiji ambavyo havipati maji vinaenda kupata maji ili kuweza kumtua ndoo mama kichwani. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo. Kazi na utu, tunasonga mbele. Hiki ni kishindo cha awamu ya 6.